Reverend Baguma Sabotje, which we're opening prayer, which is Namaliza, Pastor Wilson Bembe, Jabu Janae, at way prayer. Tuli wanonga tukunguwa kwa mbibunchi urongo munda fikato ya kuze mwusibi wa mkuzi sizanga chanduwa maniti tafude kubanga echirabo chiwamua echoku wakale choku yia kukubanga asoro kusanyi mizanyi na imbe nyimba ama atu wa makaba ni asoro kusanyuka mkaba daba kachikuruta mbari wana iwe kuru kutira enzi katonda kabole wamani kusaba ulinyaga Yesu mkama wafwe ngabu watu wa mlezi wa Yesu Kristo atasa sula mbatu wa ya yaga na manaku na atamulanga na inga abaina ba ABB na vila na bu nibamu kuma nibamu kola chi ta jangu umoyo mtu kobe wa mnafe tuta andiso mkolo kuno mkama tukuba kise sibe chiyu mkama abe chikaba na bambule kwa katonda atabula huu mchisele chokula venaku mkweba za kubanga wabatena fwe kubwa omugezo nule ya umula leo mkama tutulekele tuwa wende mungi, tuwe toboze yesa, kwa tukume mkama, kwa yungero kutukuwa giza, maka letunawele kila munga fomu, hili kwe, etukuteka mnyumba, yoluwele na mwilinya nesu kusotusabenga, tuwe waza, amin. Tuwe ya nisanyo Reverend Baguma, uwebali nyo, uwebali njala, Reverend Baguma atambu di mawala, Naja to honor his friend, Pastor Wilson Bogembe. Take 1 minute on clapping to God for Uncle Kato. 1, 2, 3. Yes, sir.